Mulinipatia kura ya nomination. Na sisi hatukupiga safari mbili ama tatu. Mulienda huko mkijua ni PK. Mwenzetu akakuja na ukora tukaibiwa. Si mnajua hivyo? Wakakuja wakapiga mara 10, mara 20, mara 30. Ule alipiga zaidi alipiga 51. Kwa pamoja hakutushinda. Lakini waliiba nomination. Sivyo? Na anajua vile alifanya. Na tunajua ni nani alimsaidia kufanya hiyo ukora. Si tunajua? Alikuwa anasaidiwa na mtu alikuwa anataka kutukata miguu. Si mnajua? Yeye ni project ya nani? Yeye ni project ya Ruto. Hata tuongee vile ukweli iko. Na huyo ndiye alikuwa anamsaidia huko headquarters. Sasa lakini tukasema ni sawa. Ni sawa ile maono tuko nayo ya nai tutaifanya tukiwa independent candidate. Nimekuja kwenu kwa safari nyingine nikiwa independent candidate. Ili tufanye na tutengeneze safari ya Nairobi. Ya Nairobi. Sasa jamaa anajua hawezi. Ameanza kuvaa masuti. Lakini akili ni ile hii? Hawezi ficha na suti. Hawezi ficha na su? Hawezi ficha na su? Tuko pamoja? Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuangalia vile Kidero anafaa. Na walikuwa wanakula pamoja. Walipokosana yakaenda njia yake.